mjomba. Ni mara ngapi nakuita na unajifanya unisikizi? Eh? Na kuuliza una watu wangapi wewe mbaba? Una watu wangapi? Dacha. Una akili timamu wewe? Tumekuja hapa kuongea mambo ya maana, wewe unaniambia mambo ya carpet wewe? Eh? Landlord. Pesa gani unaongea? Wacha kushinda kuniita landlord hapa Marcelina. For 2 months, Marcelina, hamjanilipa pesa yangu ya rent. Lakini bado unaniuliza vizuri sana pesa gani? By the way, niliona kwa news, besti yako Barbara amekamatwa juu alihusika kuchoma chuo yeye na wenzake wanne. Innocent, ni kuwekelewa tu. Innocent, murderers. Mlikuja shule kusoma ama kuchoma choma shule? Hatujachoma. Hebu nani kama si? Stella, Stella. Ah, relax. Relax mtoto wangu. Relax. Nini mbaya mama? Nini? Ushaamka. Eh. Nini ni saa ngapi? Ni saa 8 mtoto wangu. Rudi ulale. Nini mbaya? Pana mama. Nini? Naona gofu la wanafunzi wenzangu akiniita. Ah, usijali mtoto wangu, usijali. Wanalia kwa uchungu niwasaidie. Tulia. Siku je unajua kunengua kiuno hivyo? Yeah. I hope sio zile marinda uliniletea last Thursday. Simon, unataka nini? Jamila, wajua kwa uhakika nini kinatuunganisha? Kilichonileta hapa ni kumwona binti yangu Stella kisha basi nitakuondokea. Bwana Ronaldo. Hali si hali. Nini mbaya bwana Ronaldo? Unakumbuka ile nyumba yangu ile ilikuwa huko Spring Valley? Naikumbuka vizuri sana. Iliua iliporomoka. Ile iliua watu 27 iliporomoka. Niko kwa shida. Kesi bado iko mahakamani. Na ile nyumba yangu ile ilikuwa Kayole. Waliipaka X for demolition. Yes, mbona ni mimi? Why me? Stella, ni nini kinachoendelea hapa kwangu? Mama, hujafanya chochote mbaya. Barbara alikuja kwa ten zoom classes huko. Jukwao hai zoom, ina swim. Stella, ni mara ngapi nimekataza sitaki kuona na hiki kinyangarika? Lakini, na huyu mwanaume, aliniambia hana ndugu, hana dada, hana mama. All of a sudden, ako na mama. There is more that meets the eyes. Lazima nichunguze. Lazima nichunguze. I have to.